Waki wa farafara nene ya utaring ni waki wa hodherire kige na getanyi hili ya shirigi bilio ni komi. Kuri ya dhirikari ya tanyete kuhodhia medhiere kuri ya ikari na hodheri ya farafara ino. Nore ubishere ratotoga farafara ineno ni audho kagia waki ono huo reo kirie kuhuithia ikiroshi ya farafara ino. Ikuneko ishiria nishia kuhubera metaro ya gotemae mageko, ikereka na gokoroshi ya dhoka girio kiumi ya kihetoku, aishia ya makiruta oshu manini ili ikora gwadheine wa ikuneko ishi. Vile sahi hapo kuhazi, wale watu ambao wanatembe hapo, wata mi ndesa tembe hapo, sumanake mini mkenya, ndesa teresa hapo nianguke ni umie. Kuna watu wanapita huko usiku, wakitoka kazi na mguu, edha kanyaga shima unapata zimeleta injuries. Whatever the government has implemented and have done, is the work of the police to safeguard. Matawa mafarafaran na momarare guo o mahida kwa mahida, rewa ishi make marega na kumakuwa mario na shuma shiamo. Sisi onye tuneza tukajiprotect, tulinde barabara zetu, bado tukiona mtu anataka anakuja na niambaya, tuneza chukua iyo time tuende to report. Yeah, anaenda kuuza siringi 200, na hapo kumetumika maelfu za pesa. Onashio shuma ili ashie kagerwa kugirereria gari kumaje ya farafara ititigeto na dhudha. Tafute kazi ya kufanya tuache kwa barabara. Hii barabara ni zetu. Hii city ni yetu. Haha hakuheshuma shio dheshi ya kugirereria hodheri ya farafara. Ukira ni ile geto hakuheshio dhe. Ariyo shiga nona itigeto shi hadete. Ile shilingi yako moja unapata pale. Inakusaidia mali kuliko you are risking their lives. Nona, watu wana wanagonga-gonga. Wanafika kule wanapatiwa bond. Inafata kwanza wafungwe. Ikiwa miaka kidogo ni miaka tano. Ili manaki iwe funzo. Aria maikaraga hakuwe na haha magatareli ya gidhiororeke ya uishi oyo. Riuma kiuga ya tia duoro uguo edi uishi oyo. Ukora guore mufage. Hawa tuwa ningia masaka masanga pisa tisa. Senye kuko silence. In short. Senye kuna silence. Ani tuseme ya. Izo saizo sinu na tisa gari hapa na kwanga ni moja inapita, unaona ni kama moja. Tukienda kuangalia ata Eastern Bypass na Northern Bypass, unapata bridge mzima, the whole chuma za railing za bridge zimetolewa. Engineer Joseph Kivanguli ni munini wa moroga meli wa ikiroro hoge inirwa waki wa farafarara wakura. Agitareli ogwati munene ureo kureire muige maitho, makiliari riozo gagia oyu wa hanika. Kuna mtu watanguka hapo, gari kipitia hapo tena itanguka. Watoto wataumia. Kurigena na Kivanguli roho gero wakura, rokoreto roki hodhera kige na kigindi gwa kutigira na masho kereria, kurea gwa dhegwa dho kagio. There's a cost to the cost, taxpayer, a huge, huge cost to the taxpayer, because eventually, within our contracts, we'll have to sort out that problem. That's a cost that we had not anticipated. Onaguwa mwige ni orute iru waretana, aria kwa kukitira aria othe mare kuruhania na weishi oyo, aria manjita gono magateteru ono amwe aria maikaraga geshi kwa inegeke. Uo uizi, tukikupata na kitu chochote, cha uma ama cha barabara, sasa hatuwa kushitaki na wizi yako itakuwa sabotage. Thegi ya mitino migeri ya giumana na udhukagi wa farafaraishi. Udhukagi ya oyo wayago shogiriri ya dhirikari kuhudhira kikina kige makiria. Udhuriari uhogeshi ya ugiteri shirori yoko igirira kutigirira farafaraishi odheshi ya dhirikari nishi ya gitiruo. Aduini ya Kameme TV kuma farafara ya utari ngoko county ya Nairobi. Detura kwa ni bataru wa mwagi.